Mojawapo ni kwamba muungano wa wataalamu wa afya unaojumuisha makundi 19 ya wataalamu wa afya ndio wa hivi punde kujiunga kwenye mgomo unaoendelea kwa madaktari. Haya yanajiri baada ya mkutano baina ya maafisa wa muungano huo na katibu wa huduma za afya Mary Muthoni kutozaa matunda. Akiongea jijini Nairobi, mwenyekiti wa muungano huo Mohamed Duba amesema wanashinikiza kuajiriwa kwa wanagenzi katika vitengo vyote 15 vya huduma za afya pamoja na wataalamu wa mitambo ya matibabu miongoni mwa matakwa mengine. Muungano huo umetangaza kuwa utaendelea na mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa pamoja na yale ya wahudumu wengine wa afya. Given is like we are being neglected and we are 19 professional association today here. We have all cadres that provide essential service and our members, we are telling you sitting until our issue is resolved. The Minister of Health went ahead and posted few cadres to the expense of Kenya Health Professional Societies. So we want to send a strong message to this Ministry of Health, headed by the CS and the PS, that our members from Kenya Health Professional Societies, they are continuing with the sitting in, they are not going to work, starting from funeral homes in this country, in Nairobi, across the 47 county governments. Acute shortage of these other cadres. We don't have professionals in the health facilities working. We have acute shortage of morticians. We have acute shortage of biomedical engineers, dental, physio,